Wakala wa Chakula na Madawa kupitia mitandao yao ya kijamii wametoa taarifa ya kuyaondoa maziwa ya watoto aina ya SMA ambayo yana hifadhi mbalimbali. Maziwa hayo yanayotengenezwa na kampuni ya Nestle. Kupitia taarifa hiyo, Mnana Online TV leo imefika katika ofisi za Chakula na Dawa ili kuja kuzungumza na mkurugenzi mtendaji. Nikiripoti kutoka Zanzibar, mimi ni Zaliha Mfaume. Kwa mtu au kwa mtoto ambaye atatumia maziwa hayo, na dalili zenyewe ni kichefuchefu. Sasa vitoto vichanga kama vile vinawezekana kuona kama havijisikii vizuri, lakini anaweza kutapika. Chengine zaidi kinachoenda mbele, na unaweza ukaona kwamba mbona kama ana dalili za kuumwa na tumbo. Kwa hizi ndio dalili halisi zinazoonyesha kwamba umempa umempa manake ya maziwa, alafu ukakuta kuna vitu hivi vinatokea aidha au katika hivi vitatu kimetokea kimoja, basi ujue kwamba ni dalili hizo, na ni vizuri ufike katika vituo vya afya ili kuweza kupata ushauri zaidi na kueleza kabisa kwamba umempa chakula gani mtoto wako kwa ajili ya kupata tiba sahihi. Ukiangalia kampuni yenyewe ya Nestle bado imejicommit kwamba imeamua kwa hiari kuyaondoa katika soko haya maziwa kutokana na kuona kwamba kuna uchafuzi huo. Kwa hiyo wakaomba sana, hata kama wale wazazi wanaona dalili zote zinajitokeza, lakini wasithubutu kuwapa watoto wao. Unajua ni riski kubwa. Unaweza ukasema unajaribu au ukaona nimetumia pesa nyingi kulinunua hili kopo. Ni vizuri kama ambavyo kampuni imeshauri kwamba usiendelee kumpa mtoto wako. Si haya. Kwa hiyo tusio wabishani wazazi, inapotokea tatizo ni kwamba inabidi tukubaliane na tatizo ambalo limetokea, na njia bora ni stop matumizi mara moja ili isije katokea athari nyingine. Wazazi wamesema wameathirika na watoto wao wameathirika na kwa kutumia maziwa haya. Lakini vile vile sisi tuna utaratibu wa kupata ripoti kutoka kwa Wizara ya Afya katika vituo vya afya mbalimbali pale inapotokea kwamba labda kuna tunaweza tukasema ni foodborne disease imetokea, inaripotiwa kwamba labda mtoto amekula au kuna mtu amekula chakula fulani kina shida hivi. Tuna mfumo ambao unaripoti taarifa hizo. Kwa hiyo hadi sasa hatujapata ripoti za aina hiyo, lakini tunaendelea kuzifuatilia kwa ukaribu zaidi katika maeneo yote, lakini tuna hii system ambayo inatuambia once kule akifika tu katika kituo cha afya, akipokelewa na taarifa zake zikiingiwa, kama atakuwa na tatizo hilo, basi kuna mfumo ambao unatupa taarifa. Ukiangalia ripoti nadhani ni vizuri msitumie tu hizi ambazo labda sisi. Ukitaka kuenda global zaidi utakuta kwamba kuna Nestle inasema kuna consumer recall. Ukienda kule kuna maelezo mengi, japokuwa lugha ni ya kigeni, ni ya Kiingereza, lakini inaeleza kwa upana zaidi ya namna gani. Ukiangalia ripoti yao haijagusia katika eneo hilo la athari, kwa sababu wamesema tu kwa dalili inawezekana ikawa kuna shida hizi, lakini inawezekana hawajapata ripoti yote nao kupokea kwamba kuna watu wamelalamika. Na tunajua yamesambaa zaidi kwenye nchi ya Ulaya ambao watu wanauelewa zaidi katika maeneo hayo na wanajua namna gani ya kuweza kudili na kampuni kwa namna hiyo. Lakini ilichokisema Nestle ni kwamba inawasiliana na wale wadau wote na wameweka pale information kiasi ambacho unaweza ukajaza tu hata ile batch number au lot number ya hii bidhaa na ukaweka information zako kuonyesha kwamba wewe umeathirika kwa kiasi gani baada ya aidha kununua au kama wewe ni supplier ama wewe ni mtumiaji wa yale maziwa. Kwa hiyo kuna maelezo mengi tu ambao wameyatoa kwa sasa.